Hello, karibu tena katika video nyingine, na katika video hii tutajifunza somo la 4 katika hatua yetu ya pili katika kozi yetu ya biashara inayolipa. Na katika somo hili, baada ya kuwa tumejifunza yale maswali 4 ya kujiuliza na kuweza kujibu kabla ya kufanya biashara yoyote, tunajifunza sasa namna ya kufanya utafiti kwenye soko ili kuja na wazo bora la biashara, ili kuja na wazo zuri kabisa la biashara. Naomba uwe makini sana, kwa sababu haya masomo yatakusaidia kupata mawazo mazuri sana ambayo hayatakusumbua kwenye kufanya. Kwa hiyo namna ya kufanya utafiti wa soko, namna ya kuweza kufanya utafiti wa soko, tunasema market research, kuweza kupata wazo zuri kabisa la biashara. Kwanza, huu ndio msingi wa kuja na wazo bora la biashara. Na ili kufanikiwa kupata wazo zuri la biashara kupitia njia hii, inabidi kwenye akili yako utoe mawazo yote ya biashara. Hata kama unafanya biashara, futa kabisa hilo wazo ulilonalo, uiache akili yako ibaki tupu kwanza. Yaani futa mawazo yote ya kibiashara ulionayo ili uweze kunielewa ninaongea kitu gani. Yaani bakia mtupu kabisa na usiumize kichwa kubuni wazo lolote jipya. Badala ya kutafuta wazo la biashara, acha soko likupe idea lenyewe, maana soko ndio litakupa pesa. Unajua, miongoni mwa kitu ambacho inabidi kukiamini na kukielewa ni kwamba anayekupa pesa kwenye biashara ni mteja. Kwa hiyo hata kama ukitaka kufanya biashara yoyote, inabidi uelewe kwamba bosi wa biashara ni mteja. Unapomuuliza mtu kama nina 500 nataka nifanye biashara gani, ina maana kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kupotezwa, kwa sababu huyo mtu hatakupa pesa yeye. Anayekuja kukupa pesa, kukulipa pesa ni mteja. Kwa hiyo lazima umuelewe mteja vizuri. Hata kama ni mimi mwalimu, mimi siwezi nikakwambia exactly nenda ufanye kitu gani wakati sijajua watu utakao walenga wana matatizo gani au wana mahitaji gani. Hata wewe utakiwa kubuni bila kuangalia watu wana shida gani. Sasa hii ni njia rahisi ambayo itakupa majibu kwa kutokea kwa wateja moja kwa moja. Wao ndio watakupa majibu na utaconfirm kabisa kwamba okay, nimepata idea nzuri. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hivyo ni kutumia njia ya kuwauliza maswali walengo wako ili kujua wanasumbuliwa na matatizo gani, wanataka kupata suluhisho gani. Baada ya hapo ndio unakuwa umepata wazo zuri la biashara. Kama ni bidhaa au huduma, utatafuta hiyo, haiwezi kukuumiza kichwa. Na ukishaelewa, ndio unatafuta bidhaa au huduma inayoweza kuwasaidia kuondoa tatizo lao. Unaijaribu kwanza kwao, halafu unaiboresha mpaka ujiridhisha kwamba inafanya kazi, then unaingia kufanya biashara yako rasmi. Naomba usiogope kwamba okay, mimi bwana sina taaluma ya kutatua tatizo fulani. Wewe nenda uuliza. Siku hizi bidhaa na huduma ziko karibia kila sehemu, wataalamu wako wengi. Kazi yako wewe ni kutatua matatizo ya soko. Kwa hiyo nenda na confidence yote kwa ajili ya kupata majibu. Ili kutumia mbinu hii, anza kwa kuchagua soko maalum. Nafikiri nishakufundisha maana ya soko. Soko ni kundi la watu wenye matatizo yanayofanana. Sokoni huwa kuna makundi mbalimbali ya watu wenye matatizo yanayofanana. Tunasema ni pocket of the people. Inawezekana ni wanaume waliooa, wanapitia changamoto gani? Inawezekana labda ni mambo ya uzazi. Okay, inawezekana ni wanawake wenye uzito uliozidi. Yaani kundi la watu wenye matatizo yanayofanana. Usije ukachanganya mafaili hapo ukashindwa kuelewa. Ama wafanyakazi wa ofisini wenye madeni makubwa, kwa na mikopo mingi, kwa mwisho wa siku wanapata mshahara kidogo kwa sababu ya madeni ambayo wamechukua. Mwisho wa siku hawapati, maisha yao hayaendi vizuri. Ama ni vijana waliohitimu elimu ya chuo kikuu wasio na ajira. Wewe unataka ulenge watu gani? Halafu then ndio unaenda kuwauliza maswali. Nenda uulize maswali 5 yafuatayo kwa watu 7 hadi 14 au zaidi ikiwezekana, ili kuweza kuibuka na mawazo mazuri kabisa ya biashara kiurahisi na uweze kuyatesti katika soko. Kwa hiyo hapo unapata mawazo mengi ya biashara, then unapima kwamba okay, mimi nitasimama wapi sasa.
Kwa mfano sasa umeshachagua kundi la watu ambao unataka walenge, labda ni wanafunzi wa chuo kikuu ambao labda una bumu inaisha ya mapema, mwisho siku wanakuwa hawana pesa yoyote, ama unataka walenge wafanyakazi wa ofisini wenye vitambi, ama unataka ulenge watu wenye tatizo la kisukari. Sasa swali la kwanza ambalo unapaswa kwenda kuuliza kwa ajili ya kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti sasa. Swali la kwanza unamuuliza, unasumbuliwa na tatizo gani kuhusiana na dash dash. Hapo kwenye dash dash yake ndio unataja lile tatizo unalosumbuliwa. Unasumbuliwa na tatizo gani kuhusiana na tatizo lako? Unasumbuliwa na tatizo gani hasa? Tatizo gani sugu kuhusiana na swala lako la vidonda vya tumbo ambalo linakuumiza kichwa kwa sasa? Atakwambia, atakupa majibu. Okay, ina maana kwamba majibu yakianza kufanana kwa watu wengi, basi ujue hiyo fursa ni kubwa. Inaweza kuwa akakwambia okay, kama labda ni mwanafunzi atakwambia mimi sasa hivi sina kipato, ambaye labda amehitimu, au ni mwenye maumivu ya tumbo, au ni kukosa mtoto, ama ni kukosa wateja. Kama ni mfanyabiashara anahangaika kupata wateja, kwa hiyo kinachomsumbua ni tatizo ambalo tayari analo. Unamuuliza okay, umesema unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, mpaka sasa umeshajaribu njia gani ili kuondoa tatizo lako? Unamuuliza hilo swali. Umeshatumia mbinu gani mpaka sasa ili kuhakikisha tatizo lako linaondoka? Atakwambia okay, yani mimi kwa tokea ile tatizo nimelipata, kwa kweli nimeshatumia dawa nyingi sana, nimetumia dawa za nini. Okay, hiyo pia inakusaidia kujua kweli huyo mtu anatafuta suluhisho, kwa sababu unaweza kukuta mtu ana tatizo lakini haumizi kichwa, alishalizoea, alafu unasema umeingia kufanya biashara. Inawezekana ameshajaribu biashara nyingi. Kama ni biashara, ameshafanya biashara nyingi zimegoma. Ametumia, kama ni dawa, ametumia dawa mbalimbali hazijamsaidia. Inawezekana ametafuta vitabu, amesoma vitabu mbalimbali lakini bado hajapata matokeo. Ukiona mtu anatoa majibu katika hili swali, majibu ya kutosha, ujue huyo mtu kweli anatafuta suluhisho. Kwa hiyo ukija kuanzisha biashara, yuko tayari kulipa pesa kwa sababu tayari ni mtu ambaye anatafuta suluhisho la tatizo lake. Then swali la tatu unamuuliza, unadhani ni kitu gani kinachoweza kutokea kama hautaweza kutatua tatizo lako? Kama na vidonda vya tumbo anakuambia sasa nisipotatua ile tatizo, yeye naweza nikaumia kwa kweli, kwa sababu nitashindwa kula baadhi ya vyakula ambavyo mimi navitaka. Okay, kama ni mtu kwenye biashara, hana kipato chochote, unamuuliza ni tatizo gani linaweza kutokea, au ni kitu gani kinaweza kutokea kama hilo tatizo hautalitatua? Atakwambia sasa mimi nisipotatua tatizo, hauoni kwamba nitashindwa kumudu mahitaji ya familia au kumudu mahitaji yangu binafsi? Au kama ni mwanamke ambaye anashindwa kupata mtoto, atakwambia mimi naona hata ndoa yangu inaweza kuvunjika kwa sababu sidhani kama mwanaume atanivumilia. Mwingine atakwambia mimi naweza nikafilisika kama biashara yangu inakuwa haipati wateja, basi muda wote inaweza kafilisika, nikashindwa kuendelea na biashara. Kama ni mgonjwa fulani mwenye tatizo la kisukari sugu ama ni pressure, anaweza kukwambia mimi nisipotibu ile tatizo aisee inaweza atakufa kabisa. Basi ukishajua hivyo pia inakuonesha kwamba huyu mtu ana hamasa gani ya kuhakikisha ile tatizo linaondoka. Hiyo ni kupima. Hiyo inakusaidia wewe kupima, kujua umelenga, yani umeamua kutatua kitu ambacho hawa watu kweli wako serious, wanahitaji kukiondoa. Okay, sasa swali la 4 unalopaswa kumuuliza, unamuuliza unatamani suluhisho gani liweze kutokea katika tatizo lako, juu ya tatizo lako? Unataka suluhisho gani liweze kutokea? Unataka kupata matokeo gani? Na ukumbuke suluhisho ni yale matokeo ambayo anayapata baada ya tatizo kuondoka. Ina maana kwamba kama hana kipato, atakwambia yaani mimi nikiwa na biashara yenye kuniingizia hata 300 inatosha kabisa. Okay, unajua kabisa kwamba nikimfundisha hata ufugaji wa kuku, hata utengenezaji wa keki, huyu atakuwa vizuri. Hata nikimfundisha, unaangalia na wewe ni mradi gani ambao unaweza kumsaidia huyo mtu. Usibuni vitu, hakikisha unafanya utafiti ili uweze. Nafikiri nitakufundisha kwa tutajifunza huko mbeleni. Lakini kama hana mtoto, sasa atakwambia mimi sasa ninachokitaka mimi ni kupata mtoto. Mwisho wa siku mambo yote yatokea, lakini mimi ninachokitaka nipate mtoto. Okay. Kama ni mfanyabiashara ambaye hapati wateja, atakwambia mimi nataka nipate wateja na niweze kufanya mauzo. Over. Kwa kama unaweza kunisaidia chochote cha kunisaidia niweze kupata wateja, niko tayari mimi kuweza kupata huduma. Swali la 5 unakuja kuuliza,
Je, upo tayari kulipia ili kupata suluhisho hilo? Na kama ndiyo, ni kiasi gani unaweza kutoa? Muulize kabisa, okay? Sasa wewe una vidonda vya tumbo. Unahisi uko tayari kulipia kama mtu atapatikana mwenye uwezo wa kupatia suluhisho? Atakwambia yeye, kwa maumivu ninayopitia mimi. Mimi tena mtu akinihakikishia mimi hata leo natoa pesa ili tatizo langu liondoke. Okay, shilingi ngapi unaweza kutoa? Atakwambia kwa namna ambavyo tatizo hili linanitesa mimi hata 100,000 naweza nikatoa. Sasa akishakuhakikishia kwamba hivyo, labda kwamba mimi akinihakikishia hata 100,000 natoa, ina maana kwamba tayari huyo mtu ana tatizo linalomsumbua na yuko tayari kulipa pesa. Kama ni kiasi gani atakwambia. Kwa hiyo ukianza kuuliza watu wengi ambao wana majibu yanayofanana, na ukaona kabisa kwenye tatizo fulani ndio umeona watu wengi wameegemea huko, kwa sababu ukishagundua tatizo fulani, unasema kwamba baada ya majibu fulani ukaona sehemu yenye focus zaidi, yani sehemu yenye watu wengi, sehemu ambapo majibu yanajirudia na watu wengi wanaonyesha usirias wa kutafuta suluhisho, basi focus hapo na uhoji watu wa tatizo hilo zaidi, ili kuweka kituo kwao kwanza kabla ya kuanza. Kwa ukishagundua kwenye, labda umeamua kuhoji watu wenye wanaume labda wa maofisini wenye vitambi, au umehoji watu wenye vidonda vya tumbo, au umehoji wanawake ambao hawapati watoto, au umehoji watu ambao ni hawana kipato chochote, ukaanza kuona kwenye tatizo la bawasiri au tatizo la vidonda vya tumbo, hili ni common. Kwa hiyo hapa nikiweza kutulia, naweza nikawasaidia, kwa sababu watu wengi wanalalamika, wanasumbuliwa sana na maumivu ambayo wanapitia, wanatamani kuyaondoa. Then unaweka nguvu sasa kuhoji watu wa tatizo hilo peke yake. Kwa kama ni watu ulikuwa umeshahoji watu 14 ambao wana matatizo tofauti tofauti, basi unaamua kuegemea kwenye tatizo moja ambalo umeona limekuwa common kwa wengi, halafu unaanza kusikiliza majibu yao. Na ukiona sasa unaweza kuhoji watu 10 hadi 20. Ukishaanza kupata hayo majibu, unajua kabisa hapa nimelenga kitu ambacho watu wanasumbuliwa na wako tayari kufanyaje? Kutoa pesa kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshapata fursa, ni fursa ambayo haitakusumbua, kwa sababu kama umeshafanya, hao watu ambao umeuliza ni wanawakilisha watu wote wenye matatizo hayo. Sababu wengi watakushirikisha. Wengi watakupa majibu kwa sababu wanatafuta suluhisho. Kwa hiyo tumia hiyo njia, the best way kuja na wazo zuri la biashara. Ziko njia nyingine nyingi, lakini hii iko vizuri sana na itakusaidia. Sasa ukishapata majibu, zoezi ambalo unapaswa kulifanya ni kwamba tumia majibu uliyoyapata kwenda kujibu yale maswali 4 ambayo nimekufundisha katika somo lililopita, halafu share kwenye group letu, then mimi nitakuja kuangalia ama kukusaidia, ama wenzako watakusaidia kuweza kuboresha wazo lako. Mlengo wako ni nani? So umeshafanya utafiti, umeshapata majibu sasa katika lile kundi ambalo umeamua kulilenga. Mlengo wako ni nani? Utataja labda ni mwanamke anayesumbuliwa na maumivu ya viungo, ambaye labda umri umeenda. Okay, maumivu ya mgongo, sijui kwenye viungo. Tatizo lake ni nini? Tatizo lake ni kwamba anapata maumivu makali sana. Suluhisho lake ni nini? Suluhisho lake ni maumivu yaweze kuondoka, apone kabisa tatizo lake. Utampatia nini? Sasa hapo ndio wewe utaangalia, okay, mimi kwa tatizo lake hili itabidi nimtafutie dawa, kwa tatizo lake hili inabidi ni mtafute mtaalamu ambaye atanisaidia kupata bidhaa yenye kuondoa tatizo lake. Period. Unakuwa umepata wazo zuri la biashara na unakuwa na uwezo wa kufanya biashara yako mtandaoni na unahudumia watu wengi. Iwe ndani ya mtandao, iwe nje ya mtandao, unaweza kumiliki biashara. Kwa hiyo hakikisha unafanya hilo zoezi, share kwenye group letu, nami nitakuwa tayari kukusaidia kuhakikisha unapata wazo zuri. Hakikisha soko, yani wazo linatokea kwa watu, itakusaidia sana. Kwa hiyo tumemaliza somo letu la namna ya kufanya utafiti wa soko. Somo linalokuja nitakupa sum up kidogo ya uchambuzi wa masoko mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia kufanya utafiti ili uweze kupata mawazo ya biashara. Lakini nataka wewe ndio utumie utafiti kupata wazo la biashara. Sio nikutajie biashara ya kufanya. Nataka wewe ufanye utafiti ili wazo la biashara litoke kwenye soko. Maana bosi ni mteja. Bosi sio mwalimu, bosi sio mtu yeyote. Bosi ni mtu ambaye utamlenga kwenye biashara yako.
Tukutane katika somo linalokuja.